Na kuna Mijitu Duniani Humu haitaki usawa. Haitaki kabisa usawa. Inadhani imeungwa itumikiwe tu. Kwa hiyo tutapata tabu. Na kwa hiyo inataka viongozi kwanza mnaelewa mnakokwenda. Halafu msijidanganye kwamba mmefika kwa sababu hatukufika. Hatukufika. Na mpe asikutishe kwa sababu hatukufika basi ndio. Sasa kwa sababu hatujafika tukulege. Safari ukijua kwamba ni ya maili 1000 unakwenda. Tunakwenda mara pia tunapiga pengine mali za kwanza nzuri, halafu tunafika kwenye mitope, tutachelewa hapo kwenye mitope hapo. Naweza tukachelewa siku nyingi sana hapo kwenye matope hapo kabla hatujavuka, lakini tutavuka, tutakwenda, hatima yake tutaimaliza safari. Lakini viongozi lazima wajue wanakwenda wapi na wakusudie kwenda. Kwa hiyo wakijua wanakwenda wapi na wakusudie kwenda, hapa katikati hata tukikumbana na misukosuko haitaturudisha nyuma au kutuingiza katika vichochoro, tutakwenda mbele. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyasema hayo alipokuwa akizungumza na viongozi wa chama cha tano na serikali mwaka 1969. Kama sio kimtakonye